hiyo report imefika muda wa kutuma report, anajaza mwenzio labda mfano ameshamuelewesha. Wewe unakuja na unahakiki kupiga signature kwamba anachukua yeye. Kwa hiyo nikupitia. Kwa hiyo kile matatizo cha wewe ule hakiki tunajua kwamba una matatizo. Sawa? Sawa. Umeshamaliza hiyo form ya kadi. Na mtu mwenye swali? Hakuna. Haraka haraka tuna muda.